pamoja. Kwa hivyo nataka tumkaribishe waziri Kipchumba Murkomen aweze kusalamia sisi na we, na tukaribishie naibu wa rais. Karibu sana waziri. Asante sana mheshimiwa Chalukui, mheshimiwa naibu wa rais, mheshimiwa Chalukui, senator rafiki yangu Mandago na viongozi wenzangu, vijana na wamama ambao wamehudhuria kikao hii, amjambo. Chamgei. Bwana asifiwe. Ongegatke yele chamgei. Ogata gumye manga na leji rage mwa ke yele chaye si job galege gumwa gata gumye basa len. Yada hiya. Your Excellency, I want to be very brief because wakati yako imeenda na kabla sijasema mambo mawili. Ya kwanza tuko na ndugu zetu hapa walikuwa wametauliwa kama CAS. Niko na rafiki yangu pale Kate Waruguru. Simama Kate usiwave kwa umati. Maya lagwana maya. Huyo hapa. Alafu pia tuko na rafiki yangu Onesmus Kimani Ngunjiri, mzee wetu wako pale. Mzee mzuri na saa zingine anaongeza matata kidogo lakini kawaida ya siasa namna hiyo. Kwa hivyo Your Excellency, I want to thank you for nafasi hii tumepata kuja hapa. Wakati tu wewe uko hapa uko nyumbani. Nimekuja hapa nikiwa na mwaliko ya mheshimiwa Ruto na pia niliposikia unakuja kama vile governor alisema hakuna vile utakuja hapa nyumbani na nisikuja hapa kukukaribisha. Lakini ningependa kuambia watu wa Kasis mlifanya vizuri sana kumchagua mheshimiwa Julius Ruto akuwe mjumbe wenu. Amu kukosea anywhere na hakuna mahali inasaishwa. Na mimi nasema hii mheshimiwa naibu wa rais kwa sababu huyu bwana Ruto sijui kama anaishi ofisi zingine. Nilipata David Chirichira akaniambia anakaa kwa ofisi yake. Lakini ya kusema ukweli anaishi kwa boardroom yangu. Huyu mtu ni mzumbuvu sana. Barabara sijui yake sisi. Barabara hii nyingine ya JFT Kongo. Sijui gani nyingine. Sasa waje niombe ruhusa watu ya Kesis. Mimi nimesikia mambo yako wewe Julius Ruto end of ofisi zingine wajana yangu. Nimesikia ile mambo umesema ya barabara. Na mimi nashukuru ameniita na alikwama kabisa akasema mpaka akasema pesa yenye nataka mimi nikuje nitoe akasema ulete kiasi hii. So nikamwambia sasa nitapata wapi akasema omba hata marafiki. He's been a very good friend and I want to thank Julius for the work he's doing. I really like this county because governor, senator, MPs wanafanya kazi pamoja. Huyu governor wenu is a fantastic friend of mine. Alikuja hapa akatangaza kwanza barabara itafanywa hii ya Cheptire Chepkongon, alafu akanipigia baadaye akasema sasa kwa urafiki yetu lazima barabara ifanywe. And I want to say that is the friendship we have. I like Senator Mandago. Amekuwa mzee anaongea kama ingewezekana aitiwe mkutano yake aweze tu kuangalisha wazee ya community. Lakini Mandago usijifanye sana wewe ni mzee, siwezi wewe mzee zaidi lakini pengine umekaa na wazee. Very good people, very good friends of mine, viongozi wa hii county, na washukuru sana, tunafanya kazi pamoja, mimi ni resident ya hii county, mimi ni mtoto ya hii county, na maisha yangu hata ya kukaa kwa miaka mingi baadaye Mungu akinipatia, mimi ndaishi hii wazingishu. Kwa sababu, sumunajua sasa siombi kura huko tena ni kazi tu tunafanya, mimi ndakuwa hapa nikiwa kazi na nyinyi. So mkiomba hata tufanya barabara, mimi najifanyia mimi mwenyewe nikiwa mkaaji ya wazingishu kuhakikisha barabara zetu. Hata barabara inapita hapa inaenda hivi itaenda penye ndaishi baadaye mbele hapo ndawaambia ile itakuwa. Lazima tutafanya pamoja tuhakikishe hii county imesonga mbele. Mheshimiwa naibu wa rais, kuna mabarabara au viongozi wameuliza kwa sababu hatuna wakati ya kutosha, nataka kuhakikishia kwamba ile Angeria imalizie plateau. Tulifanya kwanza last year a half, tumeweka hii the next half this financial year tutamaliza ipitie plateau. Hii barabara ya hii yenye inapita ya hapa ya Cheptire Chekongon ni 7 kilometers peke yake. Hao viongozi wameniambia nimetuma engineers wanafanya design, kuna vile nitatafuta njia nisaidie hao watu wapate barabara hiyo kwa sababu ni kati ya ile constituencies waliwachwa nyuma wakati mabarabara ilikuwa inapa. Kwa sababu ni kati ya ile constituencies waliwachwa nyuma wakati mabarabara ilikuwa hapa
pale kwa Chepkonga, iende HZ, iende mpaka huko Flospa, aga olugit mahali kichenge Chepkondo mwameja amwayu, kinye kichepe bara na wata sukuo okoi olugure biretuwa huko chini. Your Excellency, juzi nimetuma also engineers wafanye designs, Eldoret inaenda kuwa town kubwa. Tunataka Eldoret ikuwe dual kutoka pale mlango mpaka ifike kwanza Eldoret University ikuwe dual. Alafu baadaye tupeleke mlango mpaka Kapsabet na kutoka Moi University mpaka Iten. Chata 80 kilometers. Magumaje baada ya tam na president nyo kingi ngele, one of the policies they have succeeded with the deputy president is to make sure that that road. Saizi tumemaliza, tunaendeleza design yende mpaka Kapsabet ndionde what we can do. Your Excellency, ile kazi rais alinipatia na wewe kuhakikisha kwamba barabara ya kutoka Rironi ikuje Nakuru ikuje Mau Summit. Sasa mimi nimeongeza nimesema isipaki tu Mau Summit, tunafanya dual carriage mpaka Eldoret mpaka Malaba. Hiyo tuko kwa advanced stage. Unajua mambo mingi ukiongelelea mapema kuna wakora wanaenda kuingilia, lakini I am hoping that by the end of this year, beginning of next year, tukue tumemaliza hiyo, tuweke a legacy highway yenye itakuwa kubwa kwa dunia mzima, yenye itatoka pale Rironi mpaka ifike huko Malaba. Your Excellency, hizi kazi zote ni zenu. Mimi ni mfanyi kazi, mtu ya mkono. Kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nimepitisha yale yamesemwa. Ninajua tuko na challenge ya budget. Nitaongea na hao waheshimiwa, kuna njia lazima tuwaonyeshe, watusaidie, tukifanya kazi pamoja, tukahakikisha kwamba makontrakta wote kwa Kenya mzima wamerudishwa kwa barabara. Kwa sababu, Your Excellency, I want to tell these people, tumefanya assessment juzi, ile hasara imetokea na mvua ya juzi, imeleta hasara kubwa sana, yenye mabomoa madaraja na barabara. Tulifanya first assessment ikafika 30 billion. The second assessment yenye nina presentiwa Wednesday next week na agencies yote tatu inafika 40 billion. Hiyo mbali na kusema this year collection ya road maintenance levy imekuja chini by 11 billion. That is at the same time tuko na pending bill for development roads ya 165 billion. We have a serious problem that we must sit together, leaders in parliament, in executive, and every part of this country, including the citizens. If we want good roads, we must invest our resources where our mouth is. Tusikue tu wakusema, lazima sisi tuketi chini tutafute hiyo resources kama tutaweza kubadilisha barabara zetu. Otherwise, tutaongea na masiku sinaenda. We must partner together, tusongeane pamoja. That is why, Your Excellency, I want to say here. Unajua mimi sasa nimeritaya kwa siasa hii kalikali ya kina Mandago, na mwanafunzi yangu huyu Cherargei na wengine. Hawa sasa wanaweka ile kali. Mimi nimeritaya. Faida yangu ni moja tu, kusaidia wewe na rais kupitisha kazi yangu ya barabara na uchukuzi. Hapo juzi rais amenituma this week. Hii week akiwa Amerika, mimi nilikuwa Riyadh huko Saudi Arabia. Tunatafuta njia ya kupeleka mzigo yetu kutoka Eldoret hapa, tupeleke horticulture kutoka Eldoret iende straight to Riyadh na Jeddah. Sisi lazima tufanye ukulima. Na mimi nimeshaenda huko tumeongea, tunafungua njia ya kubeba cargo from Eldoret mpaka Riyadh. Nyinyi mfanye ukulima ya juu. Ili faida yenye hata ile pesa tunachanga saa hii. I hope these groups and these women mtaweka hiyo pesa kutengeneza good agriculture so that mimi nikifungua soko huko na mambo ya transport, nyinyi mmekuwa mmetengeneza kwa hapa kujenga hiyo. Hiyo ndio kazi yangu naibu wa rais. Na mimi I am very proud to work with you, Your Excellency, because you are a very straight man. Tukiwa cabinet, tukiwa na mimi, wewe umesimama na mimi, even when some people accuse me falsely, you have been there with me and the president has been there with me, we have worked as a team. This is where we should go. Mimi sijui, wajumbe wengi wameongea mambo mengi hapa, mpaka nikashinda, where is the problem? I don't know where the problem is. Kazi yetu ni kufocus, kusaidia rais, na naibu wa rais kujenga inji. Na usiogope wewe, Your Excellency, sina uwezo kukuadvise, lakini wacha nisembe kidogo ile nilipata in the last 10 years. Usiogope kupigiwa kelele. Kama utapigiwa kelele, ujue kiti yako ni bure. Lakini kama kiti yako ni tamu, lazima watu wakue wanangangania, wanataka hiyo utamu yenye wewe unasikia kukalia hiyo kiti. Unajua wana watu wengine wakiona mtu anaitwa tu Your Excellency, anataka hata kuitwa tu Excellency itoshi. Wewe usiogope, focus. And I'm saying this. Naibu wa rais, ambaye saizi ndiye rais,
alipokuwa deputy president from 2013, he went through many things. Hata yenye wewe sasa ujafikia. Many things. Wewe unafikiria huyu Ngong mwenye anasema hapa oh, tutachunga rais. Huyu alilima rais 2013, 2017 alikuwa mkali. Lakini unaona sasa anaimba wimbo ya Musa na kondoo ya kusema turudi ndani. So the people who are even making a lot of noise could be your best disciples. I want you to focus in helping the president, helping us cabinet secretaries. You chair your meetings very well in our committees. We have confidence in the work you do, and we want all of hata mimi. Sasa wewe naibu wa rais ni kwa heshima saa. Mimi saa hizi nikiwacha kazi yangu nifuate hii maneno ya Jeregei. Nitafanya kazi kweli. Lakini yeye anapika, akipata mimi anafurahi sana. Anajua wao watu watapika makofi. Lakini mimi I have to be focused. Kufanya ile kazi inapeleka sisi mbele. Sisi tushikane, inji yetu yende mbele. Rais na naibu watuongoze ili inji yetu isonge mbele. Ama mnasema nini watu wazingishu? Kwa hivyo kwa haya na mengi, nataka sasa tusimame wote, tupige makofi ya kilo, tukaribishe naibu wa... Makofi moja, naibu rais, Rigathi Gachagua, autubie, na asaidie kazi hii. Thank you sir. Asante. Asante, tafadhali tuketi. Mawaziri wetu, Kipchumba Murkomen na Simon Chelugui, gavana wetu koti moja, Senator Bwana Madago, viongozi wetu wale wote wamefika hapa, na kijana wetu hapa mjumbe, CPA, Julius Ruto, watu ya Kises, hamjambo. Hamjambo tena. Chamge. Chamge. Asanteni sana, nimefurahi sana kufika hapa Kises. Kwa sababu nilikuja hapa wakati wa kutafuta kura. Na nikasema